Aisa, jadi itu apa? Aku kan yang masih. Ambu apa? Siapa anak kita? Ambu. Zek. Minum.
我Logo. Kuwa ama ulu. Akamu, akamu. Tai. Taiba. Kuwa ulu be mwaise. Ba, ya. Mwaise up. Kati tui ka ono logo sha. Tayo sa sa mwete chana. Kwene tae. Mwitika ulu be. Ya. Aqueta é logicha. Second, I'm going to go to the second.
Ah,
kusha ite kwa icha asubuhi mebe. Ah, kwa ati? Haa, be kwa ati. Ubiyo? Haa. Haa, chi e, chitako e, kwanzo ishi noko. Haa, kwa usha ili. Abda, abda, kaa. Ah,
Uni yako bao ama makubi makubi bao uni weta makubi bao makubi weta sema sema wa na kama sana kacho sema sema bita Manakosa gave that go a man. I go Bakuru, I go Bambao. I go Akanabe, Mubako. I was a good boy. Some of them. Takuna chose soup. Quoi, vous,